Yani ndo kama hivyo nakwambia mada. Nimekaa nimefikiria sana. Yani hali yangu imekuwa ngumu sana kimaisha. Sikiliza Davis. Yani kwa kitendo ulichokifanya cha kumbaka binti yangu, siwezi. Yani ukweli mimi siwezi kukurudisha, siwezi. Yani kiukweli mimi sikufanya hivyo. Naomba unisamehe sana. Recho! We Recho! Na kuuliza wewe ulifanya nini? Hajamfanya chochote. Unasema? Hebu naomba uzungumze ukweli basi. Wewe ulifanya nini? Hajamfanya. Wewe. Hajakubaka huyo. Eh? Hapana. Huyo hakufanya chochote. Eh? Wewe mtoto huyo. Hicho huyo hakubaka. Na kuuliza hakubaka? Hebu ongea. Hapana. Hukubaka nao? Naomba uzungumze ukweli. Kubaka haja kubaka. Hajanibaka. Haya kama haja kubaka ilikuwaje? Unasema? Kaka Eliki. Kwa hiyo wewe na kakako Eliki. Alisema. Kwa hiyo mnamfanyia njama mtu? Mnamsingizia, unajua kesi ya kubaka. Na kuuliza unajua kesi ya kubaka wewe? Unajua hukumu yake? Eh? Hivi nyie watoto nyie mimi ni wafanyeje jamani mimi? Aisee, nyee, mfanyi hivyo ndoke. Mmeunda njama, mmemfanyia mtoto wa watu aweze kufukuzwa hapa eti. Nauliza, nampa kesi ya kubaka. Unapajua magereza wewe? Watu wako wanafia jela. Kwa nini hizo kesi nzito? Naomba toka, nenda ndani, nenda ndani. Jinga wewe. Mungu wangu, mtoto hawa. Dennis. Pole sana. Mimi yani hao watoto sikujua kabisa kwamba hilo wamekusingizia wewe. Mimi kukusamehe. Naweza nikakusamehe. Lakini pia uangalie na ni kitu gani mimi nahitaji kwako. Nasifahamu madam, kitu gani? Mimi nakupenda sana. Siwezi kukuficha, inabidi niwe wazi. Yani nakuhitaji, nakupenda. Lakini madam, mimi na familia. Sasa familia DC. Sasa familia si ipo kama umeshaisema ni familia, itabaki kuwa kama familia. Hapo si mtu mzima. Na ukubwa gani? Kadi yangu ya kliniki unaijua. Mapenzi yana ukubwa. Nakuuliza, mapenzi yana ukubwa. Naomba ukajipange. Kakae utafakari, ujue ni nini kitakachoendelea. Urudi. Uje niambie. Sawa Lens. Kwa mwanaume bwana. Nenda kajipange upya, nenda kajipange na ukae ufikirie. Mkubwa mkubwa, mimi na ukubwa gani? Sawa. Tena na hizo habari bwana, wewe nenda kajifikiria kule, ukirudi uje na majibu kamili, maisha endelee kusonga. Mere. Eh, haya, karibu tena. Sawa.